Lijonjo. Wewe. Bwana umbuli kwa kwako. Nakupigia simu haipatikani, kila ninapoenda sielewi. Bwana ndugu yangu leo kuna matatizo makubwa. Kiukweli kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, mie vinaniuma roho. Pole sana, pole sana. Asante. Pole sana. Nikasema haya mambo nikisema nayafumbia macho, mie kama mwanadamu siku hiyo umulikia ama nitakuja kuulizwa. Lakini mimi sina hela bwana mkojani. Mimi sina hela hapa nilipokuwa. Tuelewane. Siku kuni hilo. Siku kuni hilo. Niko kwenye maisha yako. Nipo kwenye maisha yako. Private life car sasa. Ni private life car hiyo unayosema. Nimepita pale kwenye mji wako, kwenye ile kasiri, kwenye madale yako ile. Kwa macho yangu mawili 2 years. Nimemuona mke wako yuko bonge na handsome boy. Mke wangu mimi? Mke wako wewe. Nyumbani kwangu? Kwako wewe. Ah bwana, yule jamaa alikuwa na handsome. Twende mbele, turudi nyuma, tusikwepeshe kubishe maneno. Yule jamani handsome boy ana kijipanki, alafu kile kijipanki kwa juu kitia ukanumba, yani kimejaa mawevu, alafu alivyo kavaa nguo fulani kama sharukani. Bwana mkojani? Eh? Yule mke wangu bwana. Asi ndo nakwambia. Na pale kwangu bwana. Eh? Sasa kama umemkuta mtu kwangu? Eh? Sasa hivi? Eh bwana. Sasa hivi nimewaona. Nikasema kabisa siwezi kukaa kimya, lazima nikutafute mdogo wangu, tunaishi vizuri, kuna shida na raha tunashirikiana, kuna jambo lolote linalohitaji kusaidiana, tuko pamoja. Yaani ile naangalia hivi mkeo wako kapigwa denda. Hajakaa sawa mkeo wako kapewa epo. Hujawahi kumpa mkeo wako nini ile kadi huu wasema kwa Valentine Day? Mkeo wako kapewa kadi denda iPhone. Chuna ni leo vizuri. Kwangu kabisa tukio lipo kwangu. Alafu kilichoniuma vizuri wakawa wanaongea maneno ya Kiingereza. Sijaelewa maana yake ni nini. Lakini nikasema ili jambo linakuhusu wewe ndugu yangu. Eh? Bwana kuna mambo mengine kama vile tunachala pressure. Ah, siku ti pressure usilie. Tarehe ngapi leo? Ah, yani leo ni tarehe 14, siku ya wapendanao duniani. Ndio maana nimehangaika kwa ajili ya kukuonyesha kwamba rafiki yangu kipenzi na kupenda na enjoy. Sikukuu ya jinga. Ah, sikukuu ya jinga April Fool. Furshieji. Bwana mkojani nisikize nikwambie kitu. Yule mke. Hey, mke yule. Mke anauma bwana. Bora hata uwekwe vidole vya macho lakini sio kwa mke. Yaani hata kwenye macho karibu. Bora uwekwe vidole sehemu yoyote upimwe tezi dume lakini sio mbele ya mkeo. Kwa sababu gani nataka nikwambie hivyo? Mimi nakujua ukawi kuzuazua maneno. Hapana! Hapana! Yaani ninachokuambia na uhakika nacho 100%. Nilivyoona tu nikasema ng'ombe hawanijui. Lazima nilifikishe kwa muhusika. Si umenielewa vizuri? Hebu niambie, kweli tukifika pale tukiwaona, wewe unachukua maamuzi gani kama mwanaume? Mawili. Mawili lipi na lipi? Unamkumbuka Diti ya Pancho ni movie za Kihindi? Ah, yule maamuzi yake mawili. Eh. Mimi nikifika kule, nife mimi au nimuue mke wangu? Ufi wewe au muue mke wako? Eh. Mke wako na wewe utapata kesi. Usitaki kuingia kwenye matatizo. Kufa wewe mwenyewe. Nijiue. Jiue. Eh, sima nikijiua itakuwa vizuri, siku yangu hapo kuna kesi. Hamna kesi hapo, udaiwe na mtu yoyote, uone tena kesi za kijinga. Twenzetu tunachelewa na hii. Okay. Nyumbani kwako ni huku shehe hii. Ya Rabbi.